Yesu akanipeleka hapa kando akaniambia angalia vizuri aposto. Nikamwangalia nikamwona ameshika fimbo ndogo na alikuwa pia na kanzu na akaniambia kuanzia leo utakuwa chini yake na utafanya kazi. Kidogo hivi tena akaniambia bado ninakupeleka Statehouse. Akanichukua tukaenda. Tukafika kwa mlango ya Statehouse nikaona mlango zikafunguliwa na malaika wawili walikuwa wamevaa kanzu ya kuna mwenye amevaa ya white na kuna mwenye alikuwa amevaa ya blue. Kuingia ndani akaniambia just check out nikaona ni carpet ya maroon everywhere but ilikuwa very clean na kuna malaika akakuja penye tuko akaambia Yesu tushamaliza ni kusafi. Tuna prepare for the incoming president Raila. Alafu nikawaambiwa na Yesu ngojea tu kidogo utaona huyo mtoto wa miaka 5 mwenye ameshinda kusumbua hapa. Nataka akikuja akishatoka tufunge mlango asirudi. Na kidogo hivi nikaona huyo mtoto wa miaka 5 ni mweusi na kweli anafanana tu Ruto. Alafu Yesu akaniambia huyo mtoto ni huyu Ruto na ana miaka 5. Na miaka 5 inamaanisha Ruto ako na 55 years size. Na akaniambia hata muangalie hiyo mkono. Ruto alikuwa amebeba coins nyingi kwa mkono na noti ya 50 lakini coins za 20, za 10 na za 5. Na wakanionyesha ameinua hivi kwa hii kwa madhabahu so nikaambiwa wananunua madhabahu kupitia hizo pesa ili wamuombe ndio aonekane yeye ni mcha Mungu na ni mtakatifu. Na Yesu akanitoa hapo akanirudisha hapa nikaona kuna moshi mkubwa wa white na kulikuwa na malaika wengi walikuwa wanafanya kazi. Na mbarikiwe. Amen. So hiyo ni unabii already umepata leakage yenye kwenda kutoa. Kitambo kidogo tu na nikamwambia Ruto ni mtoto. So that's Isaiah 3 verse number 4. Kwamba mnaongozwa na mtoto. So niye ni mtoto. Na watoto hawawezi fanyika viongozi. Matokeo ni kwamba mtalia mtaumia. So yes, imeonyeshwa kwamba yeye ananua madhabahu na wachungaji. Ndio maana mimi sina ushirika na mapasta ambao wanakula Statehouse. Na siwaheshimu. Ndio maana mimi natumia fimbo hiyo kidogo kushughulikia wao. Na wengine wao watatumia rungu. Piga na iende kabisa. Napiga na waende kabisa. So kuna ufunuo nilipeana na nafikiria pia ni ni shahidi. Statehouse nisema kwamba inapanguzwa. Inaoshwa hiyo Statehouse inangoja the right person. And that's why Ruto hata maza miaka hiyo 5. Nikasema hii chenye Ruto anasema ati wanapanga 2027. Hey, 2027 ni mbali. Mbali sana. Enye wana mshauri wamwambie hii hesabu kwa hesabu zangu za kiroho hakuna atatolewa. So malaika anamaliza kazi. So Raila Odinga atahesabiwa Statehouse. So mtafanya tena. So sijui kama ni Martha Koome tena nitakuwa ndio wa kuapisha watu. I don't know, hiyo sijaonyeshwa, lakini Raila ataapishwa kama president. Anyway, Mungu anatumia watu wadogo hawa kuonyesha nyinyi vitu. Naweza sema kama ni Onyango tu ana monopoly ya visions na unabii. Umeonaje? Sio ni mtu mwingine tu. Si ni mtu mwingine tu. Sasa useme kama ni Onyango tu ako na monopoly ya kusemanga. Umesikia?